Ni jambo la kusikitisha sana, umebeba mtoto miezi 9 unamtelekeza kwa sababu ya ulemavu. Tunatumai kwamba watoto hao watapata usaidizi wanaohitaji. Magavana wako mjini Kwale kusini mwa Pwani katika mkutano wao wa mwaka na wanatarajiwa kumchagua mwenyekiti wao hii leo. Mwenyekiti wa baraza la magavana kwa sasa ni gavana wa Turkana Josephat Nanok. Miongoni mwa wale wanaotaka kuchaguliwa ni mwenyeji wa Magavana House Salim Vuria. Tutakuletea taarifa hiyo kwa kina pindi watakapomaliza shughuli hiyo. Na tunapo